Tunataka tuseme ya kwamba polisi wa nchi hii yetu ya Kenya ni lazima ya kwamba wajue walikula kiapo, sio kwa sababu ya kuprotect Joho. Walikula kiapo kuprotect the constitution na wananchi wake. Sio kwamba tu walikula kiapo kuprotect Joho. We don't fear Joho. We respect Joho, but we don't fear him. Ndio maana tumemchapa. Na ndio maana tumechapana asubuhi. Na tumemshinda sahihi. Na sahihi tumemshinda kikura. Sawa.